Mheshimiwa Rais William Ruto anatambua bidii ya wale ambao wajulikani wenye majina madogo lakini wanatia bidii. Na ndio sababu hiyo nimefika hapa Masalani kumshukuru dadangu Falhada Iman kwa kuchaguliwa. Yeye huwa ni mpole, huwa anasema simba mwenda pole ndiye mla nyama. Falhada ni definition ya simba mwenda pole ndiye mla nyama. Falhada amekuwa mwenye support sana kwangu katika hizi harakati za kina mama. Mimi ni mama ndio, lakini pia ni kijana. So Falhada umekuwa wa mkubwa sana kwa maisha yangu, na ndio kwa sababu wakati ulini alika kuja hapa ilibidi nifike bila kukosa. Na kabla sijakaa nilisikia MC akisema kuna ma MCA wengi hapa hawajaoa. Sijui kama itaruhusiwa mimi in the spirit ya kushirikiana mabunge ya county na seneti kupata mtu hapa. Na kwa hayo machache nashukuru sana wananchi wa ijara, baki salama. Usijali, vijana wetu wanaweza kuoa wawili watatu, wanaweza kukushika mara moja.